Simba mweusi mla watu. Usiku ulikuwa mzito kama wingu la mauti. Kijiji cha Mamboleo kilichozungukwa na misitu mikubwa na milima yenye mapango ya siri kilikuwa kimetulia. Watoto walikuwa wamelala, wazee walikuwa wamezima taa, na upepo ulikuwa ukivuma kwa sauti ya kutisha, kana kwamba unaonya jambo lisilo la kawaida. Lakini mbali kidogo, katika kijiji cha jirani kiitwacho Kibogo, kilisikika kelele za mayowe, miluzi na milio ya ngoma za tahadhari. Kijiji kilikuwa kimevamiwa na simba. Lakini si simba wa kawaida. Huyu alikuwa simba mweusi, mnyama mkubwa mwenye macho mekundu yanayowaka kama makaa, manyoyo yaliyong'aa kama lami, na makucha yaliyosemekana kuwa na sumu ya kifo. Wanakijiji wa Kibogo walijaribu kumpiga kwa mishale, mikuki na hata moto, lakini hakuna kilichomwingia. Simba huyo aliua watu 5 ndani ya saa moja, akiwemo mganga wa kijiji aliyedai ana uwezo wa kuzungumza na wanyama. Ndipo taarifa zilipoenea hadi kijiji cha Mamboleo, kijiji cha Samuel. Samuel alikuwa kijana mdogo wa miaka 17, mwerevu na mwenye akili za kutengeneza mitego ya kijasiri. Baba yake alikuwa fundi wa zamani wa uwindaji, lakini alifariki miaka 2 iliyopita baada ya kuumwa na simba porini. Samuel alikuwa amebaki na kumbukumbu moja muhimu kutoka kwa baba yake. Kumbuka, akili yako ndiyo silaha yako. Mnyama mkali hushindwa si kwa nguvu, bali kwa akili. Siku moja baada ya uvamizi, simba mweusi alionekana upande wa pili wa mto uliotenganisha vijiji viwili. Ilidaiwa walikuwepo simba 3. 2 walikamatwa na shirika la watunza wanyama baada ya kuwalewesha kwa dawa ya usingizi, lakini ule wa 3, mkubwa kuliko wote, alitoroka. Aliingia Mamboleo usiku wa manane. Mbwa walibweka kwa sauti ya hofu, kuku wakaruka hovyo, na ng'ombe wakaanza kukimbia bila mwelekeo. Ilikuwa kama ndoto ya jinamizi. Simba huyo alianza kushambulia. Aliua kondoo, ng'ombe 3 na kuwajeruhi watu 2 waliokuwa wanajaribu kumkimbiza kwa tochi. Mvua ndogo ilianza kunyesha, ikichanganya harufu ya damu na udongo mvua ulivyotua. Samuel aliyokuwa amejificha karibu na nyumba ya bibi yake aliona kivuli cha simba huyo kipita polepole.